Gani mam, mtoto amepupua leo kwa mlango wa jirani. Sijakusikia? Rudia tena, sijasikia. Mam, nimesema amepupua kwa mlango wa jirani. Wewe na huyo jirani mko na mikono. Toteni hiyo mafi kama mwezi chota, unijie kanjo. Gani mam, mimi. Wewe. Sitaki, mimi sitaki kusikia kitu. Wewe ndio unachota hiyo mafi mko na huyo jirani. Hey mam, mafia mtoto shuali. Hey, hata ukiwa mtoto ndiko unakunya. Unataka nini? Nimetumwa, nimeambiwa by the last time mam au kulipa son ndo kwa maana nimekuja home. Eh, hey, nimeambiwa nipatie pesa. Usinisumbue. Mitungi ndo sile pale. Hadi uchote maji. Nimekuja na ujase mpaka drum. Hapa, mpaka nipate pesa. Chota maji, uchose drum. Ma candidate, shida inakuwaga nini? Januari, Februari, March. Ulikogona lia lia ati unachukia mwalimu. September inafika. September inafika. Unaanza kufanya hizi tabia. Yes, coming. Excuse me, teacher. Yes. Kuna swali imenishinda hapa. Swali gani? Yeah, math subtraction. Subtraction? Yes. Subtraction si hata mtoto wa nasari anaweza fanya? Inaonekana ni kama ni divide. Una divide nini hapa? Umeulizwa swali ni 1 minus 2 divide by 20. Hey. Minus 40. Uwezi fikiria? Tumia akili, sawa? Okay. Ma candidate, mnatupimanga sana. Namwache ufala. Odi. Yes, na come. Na come. How are you? Pegs, na nipaka shopping. Hapa kuna u. Bajeno ni kuna rudi kazi. Ni kwa rudi kazi, so. Kai sana. Tunaleta mbile mafuta hapa, tunaunga. Oh. Oni mafuta? Mafuta. Kai sana, kinde kai sana. Hata mimi nilikuwa nataka kutoka. Nilikuwa nitatoka by the way. Hata kuna bahati sana. Nilikuwa nitoka. Sijachelewa. Sijachelewa lakini nimechelewa kidogo. Hata mimi nataka kutoka. Hiyo ina shida. Ama siwenda simba ndakupata kwa njia. Okay. Enda kutoka kwa njia. Mori wangu. Niambie. Eh, hey, rada ni gani leo? Rada. Eh, hey, rada ni Biblia tu hapa. Mimi najua. Oh, iko? Iko. Sawa, hiyo huiachagi au sio? Si achagi. Ehe. Nasikia Yesu alibatizwa. Na alibatizwa kwa river gani? River Nile. Jesus is Lord. River Nile. River Nile. Bado nasikia Yesu alikuwa na mzae. Na mzee wake alikuwa ga carpenter, si ndio? Alikuwa anaitwa nani? Peter. Nani? Peter. Apart we have this. Peter, si ndio? Sawa. Ah, Diki! Diki! Eh? Diki! Eh? Shida ni nini? Hakuna shida. Unagonga gonga vitu kwa nini? Najenga mlango. Umeosha vyombo? Nimeosha. Nyumba? Imeosha. Inyumba umeosha hii? Imeosha. Isi ni vumbi? Isi ni vumbi? Inyumba ujaosha? Weni mjinga sema ee. Ee. Sema ee. Ee. Na uwacha ujingu unasikia. Hata ujinga hata ucheze. Aa. Sigi. Imeharibika wewe. Aa. Aa. Diki. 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 Ah, sorry, sorry. Hey, Morio. Hey, yes. Hey, Rada. Po. Hey, ulikuwa fiti siari. Ulikuwa fiti. Na bai gole ulikuwa fiti. Ndoi hapa nimejibebea. Hizi ya tagi. Bas. Yes, walikuwa na wanafunzi wangapi? Ya 350. Jesus is Lord! Mori wangu. Aye. Mori wangu. Eh. Eh. Uko fiti bado. Uko fiti. Siari bado ulikuwa chopi. Hadi mama Mori pia nangeniona. Sawa. Nani alikuwa mama Yesu? Ana.
And what do we hear of this? Eh, ni hana kulia kana.